Atime tena kumbuka ni sauti ya mjukuu mwana mbambaru, sauti ya Simba, sauti ya Tanzania. Katika sehemu ya nne mashine safi hii hapa wanaita Wing Chung. Tuko na mkala anamuita yeye ni Biao bila kumsahau na Samuong Kitambi, mwepesi kama unyoya lakini ni mnene kuliko shida sana. Kumbuka hii ni sauti ya Tanzania, sauti ya mwana wa mbamba, sauti ya mjukuu, sauti ya Simba dume. Nikichana mike vizuri sana nikiwa na mkale ambako anamuita Big Boss Bangata ndani ya Singida, lakini zikiwa tunatema cheche zetu vizuri sana na kuwakilisha watu kibao ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Kule Burundi tuna wakali wengi sana pamoja watu wa Burundi, big up sana, pamoja na kuhangaika sana kutupigia simu na kuhangaika kutumia WhatsApp kwa ajili ya kuongea na sisi ili kuvipata vile vipande vilivyosalia, lakini tunaambia tuwaangushi. Na sasa tunawatafutia nafasi nzuri sana watu wa Kongo na Burundi ili mwe mnapata picha hizi kwa haraka iwezekanavyo. Msiwe na shaka, tuko pamoja nanyi. Unajua tuko pamoja na wale ambao wako pamoja, kwa hiyo hatuwezi kuwaacha. Episode ni ya 4. Episode ya 4. Nakumbuka niko Singida, Wasafi Video Production inawakilisha vizuri sana. Nazidi kuchana mbuga. Hichi hapa kitu kimezaminiwa na mkali Big Boss Bangata, Bara Film Industry ndani ya Tanzania. Singida pale ndipo ilipo ofisi mama, ofisi baba ya Bara Studio Film Industry, Bara Studio. Opposite kabisa na manispaa ndipo alipo mkali kwa ajili ya kuendesha mipango na kila kilicholala kinakwenda kuamka sasa. Zile single movie za marija wakali zinapatikana pale Bara Film Industry. Kumbuka ni mkali tu. Nikwambie ukweli, hawezi kujificha. Ni mtu ambaye alihangaika sana katika kuigusogeza tasnia ya kutafsiri mpaka tulipo. Kwa hiyo watu wanahangaika kufanya mambo, tuko pamoja sana. Hakuna atakayeachwa nyuma hapa. Yes sir. Bada ndani ya Singida. Kumbuka ni sehemu ya 4. Episode ya 4 mkali akizidi kutaka kujua ni nani huyu. Ni nani huyu? Ni mzimu ama pengine ni sound moho? Anasogea hapa anakuta hizi nyayo ni kama kweli kulikuwa kuna mtu. Na kuna chakula kimeibwa hapa. Ina maana kapishana na huyu mzimu hapa. Nataka kukota mara paka ghafla akapita. Sasa anaguswa na mimi anageuka mara ndugu yake. Mimi naogopesha. Mbona bado umebaki hapa? Nataka kuona mzimu bro. Twende bana, acha ujinga. Ase. Ni kweli ule mzimu unaonekana kutembea tembea katika haya maeneo. Tena kizii kuokota vyakula vilivyokuwa vimesalia salia. Kwa hiyo maana yake ni kweli kuna mzimu. Basi mambo yakazidi kuwa mazito sana baada ya binti kuweza kumuokota. Hasima umempatia api huyu mtu? Hasima po nje ya nyumba, karibu na dampo la matakataka. Kubwana ni kijana mdogo sana. Alafu ni mzaifu sana. Afu amepigwa. Nani kampiga sasa? Binti anataka kujua aliyompiga huyu mtu ni nani. Baba akuwa na majibu ya haraka. Ambia mastae. Unafikiri kwamba aliyompiga huyu mtu ni nani? Hizi punch, yani hizi ngumi, hizi jebu alizopigwa ni hadi ni ngumu. Ina maana atakuwa ni adui huyu. Baba. Kwa ndo maana kamuumiza sana. Ina maana aliyempiga yuko strong sana. Kwa hiyo atapona kwa shida. Mbia kaye. Hakikisha huyu jamaa anapoamka tu anapewa zile konki. Wewe bana. Tafutia chakula chochote atakapoa. Ale huyu bwana pindi atakapoamka. Sawa master.
kijana alifinywa, yani alipigwa mapigo ambayo kwenye mwili wake kuna punches zinaonekana jeb kabisa zimezama kabonyezwa na zile knuckles. Basi tunaachana na hayo. Hasama kikweli ndugu yangu amekuwa mjanja sana, amekuwa mtu wa kiaina fulani hivi. Mimi siogopi. Kikweli nilikuwa nataka huo mzimu ujitokeze ni uone. Hili, wewe unafikiri sasa ingekuwaje? Ameo kakati nilivokuwa niko pale ndani. Nikawa nasikia kabisa kishindo cha yani cha kish, yani kama mtu anakanyaga ambaye anakanyaga kidogo lakini ni mtu mkubwa. Basi mnacheza michezo ya kuumwa nyinyi, acheni ujinga. Sasa vijana, nasikia kuna mchezo umetokea huko. Mchezo wa kufa. Wewe uogopi? Amenye nyote tumekuwa pamoja na naamini kwamba mko strong. Kwa hiyo kama tunacheza basi tunacheza mchezo ulio sahihi tu. Oya msosi uko wapi? Nimesahau story zenu pumbavu nye. Umesahau? Yaani unasahau kutuletea mpaka chakula. Tuishieni bana. Tutarudi bana baada ya muda kidogo. Sasa mgonjwa ambaye alitandikwa kipigo kikali kule nyumbani. Mgonjwa anakumbuka anasema, anakumbuka mamake akisema, mimi sitoweza tena kuendelea kuwepo. Kwa hiyo mchukulie uangalifu mdogo wako. Huyo binti ndio familia yako tu iliyobaki duniani. Ikafika mahali mama akawa amefariki dunia. Na kijana akalia sana. Anakumbuka siku ile mkono ambao anaona ukiaga ni mkono wa dada yake baada ya muda kidogo. Dada anaitwa Kai. Anaita. Anashtuka kwenye usingizi wa maumivu makali sana. Ana bandage. Anakumbuka ilikuwaje mpaka ingewe kawa. Aambie wewe bado fara huko nyuma yangu. Mjinga kama wewe. Ni yani mtu wa bado uko tu mbele yangu. Bado uko hapa. Huyu ni yule master wake wewe. Unanichekea mimi? Alimjaza. Takuwa. Yaani master kisha leo yeye ajaligi anampigaga tu dogo. Anampiga sana yani. Master ni kalewa ile mbaya. Na naanguka huko. Yule dogo anaita master. Potea anakwambia. Anakumbuka ndivyo ilivyokuwa hivyo. Kwa kile kipigo cha master kilikuwa ni heavy, japo ni kilikuwa ni kipigo cha kulewa. Umeamka? Le? Sifana? Basi chakula tayari njoo. Mjomba ana nenge. Mfanya tu kukubali yani bila hata kubonga. Akamata hiyo bakuli, akaanza kuificha kwenye tumbo. Ambe vipi nikuongeze? You know, Mr. Gao, wewe si ndo Gao? Jamani tikia tu kwa vitendo, niongei. What are you why? Ni msiko ni timo. Sasa kwa nini hutaki hata kuzungumza? Mtu mwaksha ngomu. Asema nashindwa kuzungumza mageni. Poko ni sifu. Vipi kuhusu master wako? Kumbun cha mtawa itautai. Asema nichukuliagi kama mwanafunzi wake. Hakutai mwale kasani ya. Mimi nimekuja hapa fushani na yangu pia. Dada. Napeleka chakula hichi huku utanisaidia baadaye. Jamaa anaona chakula. Bado una njaa? Jamaa hajashiba ni. Wewe bro. Wewe unapunguza plate. Endelea na safari bana. Achukua. Chukua hizi. Piga diko. Poje. Asante. Sai, roya sanya wa pongyan dai yan, zan qin dai yi. Hasa sasa, usijali. Lango mantao zhe. Kama ni kuhusu chakula tu, hizo bumps mbili wewe kula tu, andazi hizi andazi hizi anazikumbuka mbali sana. Andazi ambazo zilishai kumletea shangwe na vigelegele. Andazi ambazo zilishamtia machungu sana. Kwa maisha yake yaliyopita. Ambe kaka mbona unanipa tu mimi wewe hauna? Ambia ninaye moja nimeficha. Mdogo wake sasa kipindi cha ngati hatujui mdogo wake alienda wapi. Basi akagawa ndazi akamwambia, "Wacha tusheli ndazi kaka."
Mimi siwezi nikala alafu wewe usile. Ambia kae. Kaka, ajitole hausa. Ambia najua unanipenda mimi kaka. Lazima mafanye kaka. Unanipa chakula. Unanilisha. Unahangaika na mimi sana. Kaka, wewe utakwanzo. Basi ambaye usijali, nitakutafutia chakula kizuri zaidi na zaidi. Sawa? Na kuahidi nitakaa na wewe masaa yote na kila wakati. Anakumbuka kata ameshika ndazi hili. Anasema ilikuwa safi sana. Kikweli na naweza kusema kwamba nimekupenda kwa msaada wako. Sola sasa hivi zawa. Ha? Jamaa amerudi tena leo anadai hela yake. Ambe wewe lazima unilipe bana. Mimi sio panya. Umenituma kazi, siondoki. Nataka unilipe kwanza pesa yangu. Ambe jamaa bado yuko hapo nje. Asema ndio master. Bado yuko hapo nje amekaa anataka malipo. Sawa. Lazima muweze kutumia namna fulani ya kumtoa huyu mtu. Oya. Nenda nje. Mtoe huyo fara hapo. Sinajua lakini kumfu master huyu jamaa. Nini? Una maana gani? Chukueni 3, 4, 8. Piga huyo, toa hapo haraka sana. Mheshimiwa, hata 8 huyu jamaa sinajua hatumwezi. Mbavu wewe. Unasubiri nini? Piga huyo mtu. Sawa mkuu. Master amesema ana hela. Kwa hiyo tunaomba uondoke hapa haraka. Jomba akageuka namna hiyo. Wanamuita Mr. Zang Zang kutoka milima ya Zang. Anadai hela. Watu wanakula yoko. Se. Wacha. Mara kuna mtu akamaliza namna hiyo na nako zimkunjiko hiyo. Yaani style ya konzi. Ambewe ndio long babake na hii. Mimi ndio long jingshingei. Kwa shida nini? Sawa. Baba mtoto wako ana deni. Bwana Fung Zengdong, anaitwa Fung Zengdong kutoka milima ya Zangzong. Ambia mtoto wangu ana deni. Namdai silver 10 hata akinipa hata 5 mtafurahi. Mzee alicheka sana. Silver dola 5. Wewe mtumishi? Hebu mhesabie 50 huyu bwana. Oh. Asante sana Mr. Long. Unakaribishwa bwana. Anasema kama hutojali nikusemee neno kidogo. Mimi hapa mjini mgeni bwana. Hata sehemu ya kukaa vile vile sikuipata sawa sawa. Nimeona. Fuxifu. Longbao. Mimi nahitaji watu wenye vipaji bwana. Nina kazi nao ya kufanya, watu wenye vipaji kama nyie. Kwa hiyo naweza nikachukua sehemu yangu kama hautojali. Kuchukua mimi. Oa. Sawa. Nashukuru kwa huruma yako bwana. Vizuri. Nifuate sasa. Vipi, mbona unatoka nje? Umeshakula vizuri? Ambaye nimeshiba sana, najisikia vizuri safi. Acha nikusaidie kidogo kuosha vyombo nini. Nashukuru. Labda uchukue hizo bakuli tu hapo kaeke pale. Eka pale mezani. Komenga. Gao minge. Watu mnajua nanitaje? Wananiita mimi Bam. Unaweza kaniita Bam. Hawa. Sawa. Bam.
Aha. Kwa maana hiyo, babangu alisema kwamba una sehemu ya kukaa. Vipi unaonaje ukatulia hapa? Kuna mlango wa pili hapo, chumba kiko wazi. Usiseme neno lote, mimi nitaongea na dingi. Basi acha nikusaidie kuosha vyombo kidogo. Kaa namwekea sahani huku binti anasuza. Asubuhi kumekucha, basi bwana kaa anamsaidia binti kuosha vyombo. He, nashangaa sana mwanaume anaosha vyombo. Makubwa. Mwanaume anajifunza kung fu, wewe unaosha vyombo. Yaani kwani unaosha masahani yasiyo kabe wanaume umelia chakula na kuja kuosha wewe? Sinaongea na wewe. Oya. Akamwagia maji usoni. Mwagia tena. Chalika tulia tunamuita Mr. Gao. Unanchukia labda eh? Akamtizama jicho la tatu. Unaangalia nini? Unataka kupigana? Njoo sasa. Njoo kama unaweza. Dogo akasimama, ambia njoo tupigane. Wewe. Ambia hapa mzee utafinyika tu. Bam na tofu utajua mwenyewe. Lazima uniite mi brother kwa sababu mimi ndo kaka yake na bam. Mbavu. Unafanya nini hapa? Amna, tunamtania tu jamaa, tunapiga naye story. Tuanze tu bwana. Ila chalika vimba ile mbaya. Kude hale ya. Vipi, umekupa kipindi kigumu eh? Basi dogo akavunga zake sasa. Umekuja foshana, nasikia kumtafuta dada yako. Nikusaidie? Poa, nisaidia. Futafuta namna hiyo. Sasa kwenye nyumba ya huyu tajiri ambaye anaitwa Long. Longo ametulia tu. Longo bwana Zangi anatazama nguo alizovaa, ni mpya safi zinang'aa. Kuna saa moja inaongea. Hii saa ina maandishi ya Kirumi lakini ina kandege kanaongea. Mshikaji alishangaa sana. Kandege, anataka kugusa mara kamerudi ndani. Mara tajiri anamwambia bwana Fu Zangzongo, vipi? Umekapenda hiyo saa nini? Hapana, hapana. Wewe mtumishi. Chukua hii saa. Peleka kwenye chumba cha Mr. Fu. Asante sana bosi wangu. Mr. Fu. Hebu kaa hapo. Fu anasema, "Come on." Kaa bwana. Basi baada ya kukaa na mimi ndio nakaa na mnae. Mr. Fu. Nataka feva yako ndogo tu. Chochote unachotaka sema. Mimi ni mbie mfanya biashara. Nasafiri sana mara kwa mara. Maanake ni kwamba napata matatizo mengi sana njiani, kuna mapirati, wababe ambao wanachukua mali kibabe. Sasa nataka unilinde. Unaweza? Unilinde uwe bodyguard wangu wewe, nataka uwe bodyguard wangu. Yaani kwa uwezo wangu muona nafaa kwa bodyguard. Basi mimi nitafanya utakavyo. Hao. Vizuri. Basi Fu Fu singi zang zing zangi aka amepata kazi kwa Mr. Longo. Yeah. Dada yako ana miaka mingapi? Anasema alipotea akiwa na miaka 7 hivi au 8. Ah, ndo alipotea. Muda gani umepita? Kama miaka 10 hivi. Ah. Kweli muda umeenda. Na imani atakuwa amebadilika sana. Sasa dada yako alikuja foshani. Ndio hivyo, alivaga gauni. Sasa mtu amevaa gauni miaka 8 afu miaka 10 baadaye ile gauni unaliwaza. Hauna hata namba, sema namba zilikuwaga hapa. Namba zimefutika miaka 10. Kwa hakuna hata namba yani. Je, unamkumbuka jinsi amefanana na nani na nani vile, labda mfanana nani huyo amchukua? Alo, mchukua dada yako? Anakumbuka siku hiyo dada yake akati anachukuliwa. Ambia Kaye, sasa inakuaje? Kaye anaangalia chakula mezani. Kuna mtu alikuwa akipiga diko pale mezani. Ndio siku ya kwanza alofahamiana na huyo mtu ambaye alimchukua bibi ambaye anaitwa Kaye. Akamwita Kaye, njoo njoo njoo.
Asema ah. Kumisamya. Asema nakumbuka yule binti alikuwa na alama katikati. Sam, yani katikati ya paji la uso. Asema ndio. Yaulama. Mwanamke mwenye alama. Basi wakatembea katika maeneo mbalimbali kwa kiulizia mtu mwenye alama katikati ya paji la uso. Asema umekumbuka? Tupeleke basi huo mtaa. Asema kama vile huo mtaa ndo nahisi huyo mtu yuko mwenye kidoti. Ila sijui kama mtakutana naye, lakini labda tu niwasaidie kuwasogeza kwenye huo mtaa. Eti mwanamke mwenye kidoti katikati ya paji la uso. Uliwahi kumuona anaishi wapi? Watu wanasema kwamba alikuwa akiishi maeneo haya. Eti umemuona mwanamke mwenye kidoti katikati? Hapana. Jamani, umenionea mwanamke mwenye kidoti katikati? Hapana. Dada, hujawahi kumuona mwanamke mwenye kidoti katikati ya paji la uso? Hapana. Samahani, umewahi kumuona mwanamke mwenye doti katikati ya paji la uso? Yaani mwanamke ambaye anakaa maeneo ya jirani jirani hapa. Ubana kaa kuna kitu amekiona kama vile anahisi inaweza ikawa ni msaada. Siku dada yake anachukuliwa, wakati anapiga tambi, dada yake alikuwa anafutwa na nchifu ambaye ilikuwa na kinembo cha butterfly. Yaani kipepeo. Sasa nembo ya kipepeo iko hapa kubwa kweli. Anaionea iko imesimama hapa juu. Aruza, vipi, uko salama? Asema naikumbuka inembo. Ipi? Naikumbuka inembo hii. Inembo ndio ilimchukuaga dadangu Kai. Sasa nembo hii ndio ilimchukua Kai. Mbona nembo hii ni wageni wa foreign? Utakuwa umekosea. Hapana. Nakumbuka kabisa inembo. Lakini kumbuka hawa jamani brothers ni yani ni kampuni ya mandugu. Sasa kuna binti mmoja akawa anajitokeza nje na ile nembo ya butterfly. Akamuona amesimama pale. Nini sasa? Unamjua? Huyo binti anaonekana kuongea na wadada wadogo wadogo, ila yeye ana umri mkubwa kidogo. Hasema ndo huyu. Huyu anaitwa Antizangi. Antizangi? Antizangi mbona ni maarufu? Ndio yeye mwenye kidoti katikati ya paji la uso. Pumbavu, alinidanganya. Kamleta dadangu kumfanya nini hapa? Tulia kwanza baba. Baba, tulia baba. Nataka nijue Kai yuko wapi. Sasa huwezi kwenda hapo kwanza, subiri. Huwezi kufanya hivyo. Ngoja tutafute wazo zuri la kuweza kumponya Kai hapo aliko. Tuplani kwanza. I say. Kumbe hapa kuna kakazi kanayefanyika kwa ajili ya kukusanya wasichana na mabinti. Haijulikani ni shughuli gani anafanya. Sasa mama huyu hapa leo anaona kuna kitu kinaninginia huko kinatembea. Cheni moja nzuri ya gharama. Alikaitizama akaipenda icheni. Aliifuatafuta kidogo. Anasema ni jedi ambaye ni jedi maalum. Na mara ghafla gunia. Sasa. Faji pawa sotaia. Niache mimi niende. Niache. Siumantao? Bam. Ni wewe anamjua Bamu binti. Madam, hasa mnafanya nini hivi? Kwa nini mmenichukua mimi hapa? Mnataka nini? Ambia nyamaza wewe. Usidai unasahau. Unajua maadui zako ndio watakaye kwenda kinyume na wewe. Hakuna mtu ambaye atakaye kulazimu kufanya jambo kama wewe ujui. Hii hapa inastopisha mapigo ya moyo kwa muda wa masaa 12 mpaka 24. Yaani kama ukinywa hii unalala kwa nusu ya siku. Sasa si kifo hicho. Masaa 12 sio kifo, utaamka baadaye. Lakini kama ni mzaifu, unapita mazima ni fiu moja kwa moja. Bam, lakini sasa mbona unanitisha? Kumbuka mimi ni mwanamke mwenzako eti. Au usifikiri kwamba swala la kufa ni rahisi hivyo. Mimi ni mwanamke. Na wewe unafanya kazi kwenye restaurant. Mimi na restaurant ndio. Tena pale kwenye restaurant najua kuhusu madawa, maana niko kwenye maya bwana zangu. Madawa yote najua, mizizi na dawa za kuponya, kuua na sumu.
pengine inaweza kawa hii ni kasumu kidogo labda hivi ha? Sasa niambie. Kuna mtu tunamtafuta nani? Gao Xiuqiu. Anaitwa Gao Kai. Xiuqiu? Ni nani huyo? Binye ka Xiuqiu ya. Undani anaitwa Kai huyo. Nita hame yincho yana. Takwa mmekosea bana. Mimi simjuagi Kai nani? Sabri nchi. Anaambia wewe. Nikunga chong ta chong. Umesahau miaka 10 iliyopita. Chuko mwe wa. Ulikuja kijini kwetu kamchukua dada yangu. Ukanidanganya. Una maana kwamba Kai? Ha. Kola. Niambie, yuko wapi Kai? Sema haraka. Kola. Ulimfanyia nini Kai? Elama, elama. Umeshamkumbuka eh? Haiya. Ndio. Tani kai. Huyo binti aliondokaga. Chao chao. Aliondoka? Acha bila. Aliondoka? Ndio chao. Hasa aliondoka kaenda wapi? Aiya. Koko Xiuqiu. Anasema Kai aliondoka. Ngenga. Kikweli aliondoka sema mbaya mimi sijui mahali alipokuwa ameenda hata. Umejanga mimi kipindi cha mwisho nilipokaa na Kai nilikaa naye miaka mitatu tu basi jihou alafu yoyoyo siku moja modify nimerudi nyumbani nikakuta Kai ameshatoroka haulei aliondokaga kwa hiyo sina huyo Kai muda mrefu sana alishaondoka miaka mingi imepita akam hey jamaa nataka kujua mzee dada yake amekwenda wapi. Kumbuka mwanamke huyu alipotea akiwa na umri wa miaka 7 ama 8. Sasa leo amerudi anamtafuta. Lakini mtaani semekana kuna kitu kinaitwa mzimu kina randa randa. Na mpaka sasa mkali bwana Samu Hongo hakuonekana wala kutajwa kabisa wala julikani ni nani. Kumbuka ni sehemu ya 4. Mashine bado inazidi kusonga mbele katika episode ya 5. Ni sauti ya mjukumu na mbamba ikiwa tunawakilisha kutoka Wasafi huku ndani ya Singida. Inazidi kutema cheche ni sauti ya mjukumu na mbamba 0764125573 ndo mpango mzima. Hebu twende kazi katika sehemu ya 5 tujue nini kinafuata baba. Ni shida.